Amen. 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 Alitupatia hizi watu wa farmers choice. Yende mauja moge. Wana moga dewa haiti niene de akiri. Praise the name of the Lord. Wakatupatia hizi. Zipewe wale watutapea. Kwa hivyo nikumaanisha siku wataekelea kwa kila moja. Alafu wakasema next week wanatuletea dust coats. Amen. Siyo ni kutafutia watu wetu connection. Sini vizuri. Muhujia mugi niwe umenya amadhe na madu wake. Agatiridhania nao. Usipatia watu samaki. Waonyeshe kuvua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa watu. Nataka niwaite. Niwape logbooks. Neke. Akire kero kere yato ara. Modozo akitu itu alia kuru ruma ino akire mgari. Kaka kira kanya mugi kaka gosho no haruke. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa watu tulitafuta kila group ya kanisa. Tunaenda tukitoa hivyo. Kwa widows Kate wametupatia Grace Wago Ikago. Membership number 354. Eh. Na tulisema hizi hatupatii mtu wa nje. Ni members wa hapa physical. Amen. Yule mwingine tunapatia ni Jane Wairimu Nganga, membership number 433. Huyo mwingine kwa widows ni Beatrice Wangui Kamero, membership number 874. Wow, amen. Pana hapa, simama hapa. Amen. Nilisema kwa groups nitolewe ule mtu wana struggle. Wale watu wana struggle. Ndio nataka nipewe. Niende nikiondoa mmoja mmoja kwa stress. Kwa youth, tumepewa Brenda Murugi, membership number 331. Anne Wangari, membership number 220. Na Maureen Wanjiko, number 495. Kutoka kwa kikundi cha Ashes na Security, Mary Ngoge, member number 620, 620. From Ashes. Ako wapi huyo? Oh, uko hapo. Grace Wathaya, member 717. Na Beatrice Mudhoni, member number 555. Beatrice ako wapi? Oh. Sunday School. Walimu wa Sunday School. Department yao tukapewa Teresia Wangeshi. Teresia Wangeshi. Ako wapi? Ako wapi? Ni wewe? Huyu na yeye Mary Wanjiru ako wapi? Kuja Mary. Wacha niwaonyeshe kitu fani. Huyu ndiye hupikia Sunday School wenu ule. Mwenye anakuja. Wacheni ni wapee kasuri. Huyu mama akikuja JCM hakuwa anaona. Huyu hakuwa anaona. Saizi unaniona? Huyu hangeona zaidi ya hii. Saizi unaona wale? Unaona baka wapi? Kufika huko?
anaona akina Kevo sasa. Macho yake inaenda ikifunguka pole pole. Na alikuwa anapikia Sunday school bado akiwa na shida ya macho. Hakuwa anaona kitu zaidi ya hapa penye niko hapa. Saizi unasikia anaona akina Kevo. Praise the name of the Lord. Na yeye hujitolea, yeye ufika mapema. Kama leo 5 alikuwa hapa. 6 already tulikuwa na chai. Hata kwa ofisi nilikuwa na chai saa 12. Wakiwa na maadhi wetu wa food. Hiyo kujitolea kwake sasa si unaona. Riu alithi ya gawe gaka rutamira wako wako ya adika. Sadi dali makaga rusi ya kari yaki. Todwe na hadu haa kuroka. Kutoka kwa wamama, kikundi cha wamama. Tuko na Joyce Nduko Musioka. Member number 1056. Wapi Nduko? Ako. Kuja. Na tuko na Ann Wangari, number 468. Munawapigia makofi. Kwa wazee, men fellowship, tumepatiwa John Joab, member 316. John Joab. Na tumepewa Paul Munio, member 808. Ako wapi, Munio? Hawa ni wale watu. Hawa ulizi kazi. Munio ni wewe? Good. Praise the name of the Lord. Hawa ni wale watu. Wameonyesha kwamba. Wao wako tayari kufanya kazi. Shika ndungu. Na uweke ikiwa record. Na tuliongea na wao. Kila mtu anajua mahali ataamkia. Praise the name of the Lord. Nataka hizo mayai ziletwe. Haya, kila mtu asimame kwa gari yake. Simama nyuma vile utakuwa unakata tukikuja. Sukuma tu mbele kidogo, utasukuma tu mbele kidogo. Kila mtu asimame kwa yake. Zote zinafanana. Hakuna kubwa, hakuna iko na engine. Zote ni kitu kimoja. Amen. Hawa watu wote stock yao ya kwanza ni sisi tumuanunulia. Kila mtu mayai kireti ngapi? Hii mayai moja, muna mayai ya kuchamusha ni pesa ngapi? 30. Sasa hiyo ndio hesabu nataka kuwafanyisha pole pole tu kama mmetulia. Hii mayai moja, huyu amepewa bure. Kwa hivyo ni kumaanisha akitia bidii kazini, huyu kazi yake ni faida tupu. Amepewa gari, yeye tu ni kajiko anaenda kutafuta kale ka kuweka hapa ndani ndio zina kazi kiwa moto. Hii kreti iko na mayai ngapi Francis? 30. Kwa hivyo ni kumaanisha kreti moja itampea pesa ngapi? 30 times 30. 900. Na ako na kreti mbili. Hiyo ni pesa ngapi? 1800. Akisema ni kununua mayai kama hii tena atatumia 800. Ameweka dao kwa siku. Si ndio? Ameweka dao. Tuko na smokies. Ziko wapi ndugu? Tunawapea smokie pakiti mbili. Si ndio? Nataka niwafanyishe hesabu. Smokie moja hiyo ya kukatwa hivi unawekewa nyanya ni 40 bob. Ni 50. Haya, yeah? 40. Na hii moja iko na 22 pieces. Hiyo ni pesa ngapi? 40 times 22? 880. Haka kununua ni 400. Ako na faida ngapi hapa? 480. Kwa hivyo ni kumaanisha huyo mtu akiweza anaweza kuwa na faida ya 2000 kesho jioni. Mama Mary kuliko kufulia mtu nguo alipoe 200 sasa atakuwa anatengeneza dhao yake. Na gaka ni kuyandika wedi ya matumbi urikie ugathi kuhuruka.
mpaka ukitumia vizuri. No ulala hiyo girisi ya kwisio. Kama huyo mzee wa Nyahururu. Kwa hivyo, from JCM, sisi tunajua watu 15 leo wameondokea ile shida ilikuwa inawasumbua. Raise the name of God. Haya, Pastor Frank, leta hiyo pesa. Kila mtu tunamuongezea dhau dhau. Sasa hiyo dhau aende anunue nyanya, kitungu na dania na pilipili ya kutengeneza. Niko mavaga. Sawa sawa, na tomato sauce, na kama kutabaki 20 alipe kanju. Kama hajapata mahali pa kusimami, pa kusimamisha. Kwa hivyo Pastor Frank na yeye akajitolea. Akasema ni yeye atawapea za kachumbari. Hizi smoki mnaona hizi zilinunuliwa na dama. Zote. Hii mayai tulisaidiwa kununua sisi na Murage wa Modern Furniture. Akasema na yeye ataongeza ili kuanzia kesho. Mama Mary kaikanyia. Eh gaka, ndio kile tu naoka hana rusio. Ndio unaona koro katakati kanyu he mudu kumenyete agiukire na gagasi. Asamukie tukiuma uguo ri. Stoko yake yabere vile. Na ndiga kio ni gemume. Ati mugudo kire kagasi. Praise the name of the Lord. This is what now we want. Hii Sunday inakuja ama ile nyingine tena tuchukue watu kama hawa tuondoe waende kazi. Hiyo Sunday nyingine mpaka tufikishe washirika 1,000. Na hizi zote ni pesa za kanisa la JCM. Hapa hakuna mwanasiasa ametusaidia, ni sisi wenyewe. Guatanero ya kuiguanira. So when you are giving, tulisema giving restores hope. Now, because of your giving, you have restored hope. Mudu no arore yoguone tatuaruta vira wawa na haa, mudu yogutu hodhia. No doi, what it means, adoa ya kuwaga rusio kuthikoro kagwetha guwesi ya kohora. Wonderful. Baba Vale yako wapi? Huyu mzee, ni mimi usomesha kasichana kake. Ka very bright. Vale anakuja kanisa leo? Ama ako Sunday school? Vale anasomea Katanga. Katanga Girls. Ni sisi umlipia karo. Huyu mzee. Vale anakuja Vale. Kaka ne kana kogi muno. Nini ndika thomitha gia. Luka rathi form 2. Sidiyo? Eni. Niki, mrona tunikani hini. Oyo, arathi form 2. Athoma gira St. German Katanga. Nani mwini muno oyo. Nani scouti. Nani wafudi dhagia kinya siyana situ imwe maudugu huku. Ona kulea tuwa korago ono kukaini dhagia na kato kori ya siyana. Fafawa aonake. Na ajira yagu shoki yagu wako Asante Vale. Auga nake. Kajikoka umego dhiguikia na haurugu. Ama kurela makara. Omodo mamaka na maigana. Mary, Mary, Mary. Na siyo ndiyo sasa neema ambayo tunataka iachiriwe. Kwa hivyo utaona ndungu Baba Vale. Alafu na nyinyi makaa mtu atachukua kwa ndungu. Sisi tunataka kuwaombea. Mikono yenu itiwe ujasiri wa kufanya kazi. Na ninajua ndungu hiyo mkutano itakuwa hapa ya Farmers Choice. Farmers Choice wamesema watawa train kuhandle product zao. Nigetha mameda gerie na bei ya goku. Uguo tuku, he fridge tuku iga kuhulia. Wale wanapeanaga vitu. Waambiwe areas ya tupe freezer. Nigetha mare heto kama igira vile tulieka hizi kwa fridge ya kanisa. Vile tuliziweka. Haijaiva kijana. Tulieka hizi kwa fridge ya kanisa zililetwa jana. Nigetha shirika ituri. Mudu alikia akagira. Hali ya the Lord store. No siku mariri kana yanake. Nake akane yana abesa. Sini ukweli. Si watu wetu. Ithi matia hodhuro ni mtu ulele. Wangapi wamefurahia hili jambo tunafanya. Amen. Kwa hivyo nataka kuwaombea. Amen. Nataka niwaombee ili Mungu kuanzia kesho hali ya mudo yaudhi ya karuga mie favor ikoro iguru lianyu. Niyo natima ya murie dagia. Kule marini na aginya kireti idhano haa.
Kuna watakuwa wanamaliza hata sausage pakiti tano kwa siku. Dahoya gai amuhefururi wenawali. Mahali mtaenda kuweka neema ya Mungu iwe pamoja na nyinyi. Kujeni hapa kwa madhabahu niwaombe. Amen. Niwega kwiruta wikaga wega Niguongiga kaya wehati kaine Sikosya kwiga tumoka nilikano Mahaida na maku mahutia gai Niwega kwiruta wikaga wega Niguongiga kaya wehati kaine Shikosha kuiga tomo kariri kanuo Mathaida na maku mahu Mwadhani, thini wali tuwali ya Jesu Kristo Nitukweda kukadhiri ya litu wali ya kumuno Orohamu enadha shiaku na wega waku Gaiwama tuini Weni ukenagio muno Ni adu wali ya maigu wa nagiratha Nidahoyo radhime kanidhoyu Weruta neirie kuona na gutigirira gutiri umwe wao ukagia gishonoko. Rathima andu aya heani aria merutanagiria na hinya mwathani kuona miturire ya wenzao ni acenjia. Na andu aya mwathani turenda kurekereria umuthi. Nigetha makone haria marirutagira ciana ciao gia kuria. Haria mwathani marirutaga makaigua muturire wao uhuthite. Nitureda kumare kereri ya kigogona inige kemare na kirathi moge yaku Thini wali tuwali ya Jesu Daho ya ohari ya mudo ya kuthiye kuiga kawira gake Ete kirike na edo Thini wali tuwali ya Jesu Uroma gushiri ya maitho maige ona adwaigi Uroma heo hotani, uroma heo theru, uroma heo rune miru wakwari ya customers Kiri ya marie dagi ya reke kera kwoto kwenda kiangania Thini wali tuwali ya Jesu Kristo Ni dama hoa era favor. Iri yetumaga adume edemo odoro huo. Ni dama hoa era guetekirika. Kuri ya kutumaga mudu wa gushere liyadu. Veini yewari etuari ya Jesu Kristu. Na todweo rathimaga wira wa mokoma mudu. Rathima wira wa mokoma aduaya. Magithi kwe hale liya hale ya mudu wa karoka. Gaida agodhaida. Dokana masonore. From them we are waiting testimonies. In the name of Jesus. Kuma hali haya gai togo ya terera weira. Ate nye da bereiri ya geiga kefada gedhie gedhie. Gai koroke ya bereiri ya kea modo keha ha. Maheo hotani. Tuwa mane kere liya tumara adhimete. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Weka mikono yako mbele. Amen. Iyo mafuta uende, ushike nayo gari yako. Amen. Shika nayo gari yako. Amen. Mira ine waku deidia gana otana Mudenya wakinya wa mwadani Ya kiru odhumbi na mwena doa Ya deru mira ine waku deidia gana otana Mudenya wakinya wa mwadani Ya kiru odhumbi Mwena doa ya deru ne kugudhaitha Fafa umenye Ugendo inero akwanika noge Owe mweoko Amen Sasa Ijui kutahenda aji Zipangwe hapo zifuatane Amen. Nataka Devi, venye tu ziko, zipange hapo. Ndio wakitoka ibada mtu atatoka na. Wacha niite nani? Mama Maria kuja hapa. Na nani mwingine? Tuite watu wawili warudishe shukrani kwa niaba yao. Tuchukue mzee mmoja hapo Njoroge na Mama Maria. Kuja Mama Maria. Amen. Noria, ora we mwisho. Oka, wewe waragia mno. Wana wewe ni dagia goko. Amen. Kwa niaba yao kemarute weira gidetiguo itwega marute weira na maigura goro siao siaigua yes
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. God is good all the time. And all the time. God is good. Ndimwona ku Jesu ni mwathani. Ni ndingihota gutariria uria ndaigua. Ndanathoma kanitha nyingi kuma ndimo yuthi. No tire tona. Uria ndona umuthi. Lefare di ben goya iro muthenya. Amen. Kera mwathani aturia kugitirite. Amen. Na ngikona uruaga kuhitha. Amen. We na fastirinde. Nasia nasiaku. Kayaro muradima. Tusoke tuge JCM. Titakuo kumaguo. Amen. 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 Mwathani agoswa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na kiraba ni kiraja kufuatire. Ninyonete uri ngai ekite kuma woka moko ine makwa. Wokire mahio makwa memanini no riu ni mongererekete. Kuri andu ngitwara nao mahio maku majie kuongerera. Amen. Thank you.